Ebu zima radio, hatuwezi ongea kama umeka radio tafadhali. Nimezima ni mchili. Kwa sababu itakuwa shida kuwasiliana, kwa sababu kuna delay ya. Sasa Masi, unasema ati wewe ndio ulikuwa unabugia pombe. Nilikuwa nimekasika kidogo, nikatei. Ukatei. Siku, kwa hivyo ilikuwa ni siku moja ama ilikuwa ni kawaida? Kwa tunakunywa wote, before tuoane. Before muoane mlikuwa walevi nyinyi wote? Alafu? Sasa wakati alinioa tukaidiana, hakuna mwenye atakunywa pombe. Oh, mkaamua muache baada ya kuoana? Saa kaenda church na mimi nikaendea vitu fulani kwa madhe. Nikazipokea, nikamwendea kwa church, nikamwambia nimezipata, si nikungojea twende home. Akaniambia we nenda home kwa sababu mimi sina fare. Hebu nipatie hakikisho kwamba nia yako si kuharibia ndoa ya huyu Duncan Omari ambayo labda tayari ame move on. Kwa sababu mimi nakushuku sana. Labda wewe unataka tu kumharibia. Ilhali yeye asha move on. Hapana, siharibu. Kwa sababu nashangaa sana, unasema ati mtu bado anakupenda na tayari wewe unajua tayari kuna mtu. But si mimi bibi mkubwa. Kwa hivyo aujali hata kama utarudi pale uwe kama bibi mkubwa. Watafanya shughuli zao, bora mimi nirudi nyumbani. Bora wewe urudi nyumbani. Pombe uliachana nayo? Niliachana. Okay. Aya, shikilia hapo kidogo. Nimtafute Omari, Usikate simu, Ni sawa. Aya. Huyu ni manga. Wacha tupigie Omari.